kitu kinachoitwa leo kuwa pamoja na mimi. Tengeneza nini? Tengeneza msalaba wako. Huu ni msalaba. Nataka nianze kusema kwa mfano. Tengeneza msalaba wako ili kuzivunja nguvu za shetani. Nikasema msalaba umebebwa na mambo makuu mawili. Tunaona kuna ubao huu na kuna ubao huu. Nikasema hii miti miwili iliyowakilisha msalaba, kila mti ulikuwa na maana yake. Na nikasema mti wa kwanza ambao nimeanza kuzungumzia ni huu mti mfupi. Sasa leo nataka nisemee kidogo huu mti mrefu uliokamilisha msalaba. Asifiwe Yesu. Naomba tuambatane na wewe ambaye sasa uliyekuwa nyumbani ukiendelea na majukumu. Somo langu ni kutengeneza msalaba wako ili kuzivunja nguvu za shetani. Msalaba wako kama utautengeneza, nguvu za shetani, uharibifu wa adui, unaweza ukaishi maisha ya utakatifu na usiweze kumuona Mungu. Kwa sababu gani? Tumekuwa tukiangalia hatua ya kwanza. Jambo la kwanza linalowakilisha huo mti mdogo, nikasema ni maombi. Nimegusa habari ya maombi. Tukaona Mtume Paulo anavyohimiza maisha ya Kikristo, mwenendo wa watakatifu. Kanisa lake analihamasisha likae katika mtazamo wa kujaa katika eneo la maombi. Tena anazungumza na kuyaweka vizuri mambo yake. Anasema kwamba maombi ni kitu kizuri sana kwa mtu wa Mungu, ili tuishi maisha mazuri, ili tuweze kupambana na adui, ili tuweze kujenga na kujiimarisha kiroho, tuweze kupambana na adui yetu ambaye yeye halali, hana muda wa kupoteza. Paulo analishauri kanisa, Paulo analihamasisha kanisa na watakatifu. Anaambia timaye mzidi kuwa mahodari katika uweza wa kimungu. Analiambia kanisa livae silaha za Mungu ili uweze kupambana na adui ambaye ni shetani. Yawezekana umetimiza sana, unaomba sana. Kwenye maombi umefaulu, unaomba sana. Kwenye ule mtu umekizi. Lakini ili ukamilike kuwa Mkristo aliye kamili, jambo la pili, uwe mtoaji. Haleluya. Mti wa pili uliwakilisha matoleo, na nitagusa vipengele vichache kwa sababu ni mti mkubwa, sitaumaliza. Kama tule mti mdogo sijamaliza, nimezungumza vipande vidogo. Huu mti mkubwa ambao unaowakilisha matoleo imekuwa changamoto sana kwenye maisha ya watu kwenye wokovu. Kuna watu wana uwezo wa kuomba, ukampeleka kwenye kipindi cha kuomba, anaweza kaomba mpaka hata toka asubuhi mpaka jioni. Mpeleke kwenye eneo la kutoa, ndipo utapima wokovu wake, ndipo utapima maisha yake ni namna gani msalaba anavyoutengeneza. Ukifika wakati wa kutoa, niligusa mwanzoni, anaweza akasema sina cha kutoa. Huyo mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, anayeomba sana, anayejitoa kwenye maombi sana, ukifika kwenye kumpima kwenye eneo la kutoa, utamwona anawezekana akasingizia sina cha kutoa, akaona moyo wake unaozalisha uhai, moyo wake ambao ni kitu cha thamani, tena sio cha kwake. Atakwambia sina cha kutoa isipokuwa natoa moyo wake.
Utamwona mtu anaanza kujitetea. Kwenye eneo hili, kwenye mti wa pili, kuna maumivu na kuna gharama. Ndio maana Yesu Kristo kwenda msalabani ilihitajika gharama. Hata yeye alipofikia ule wakati ya kwamba sasa saa inafika kwenda msalabani, Yesu aliingia kwenye maombi akasema, Baba yangu, kama kuna uwezekano mwingine, naomba utumie njia nyingine. Yesu yupo kwenye maombi, anaona kuna gharama, huu mti mkubwa una gharama. Anaona msalaba, anaona kazi, kuomba ameomba. Yesu kama kuomba alifunga siku 40 na akafanya mambo makubwa, lakini kwenye kipindi cha mwisho, sehemu ya pili, ule mti wa pili, anaona gharama. Anamwona Baba, kama inawezekana, kujitoa ni gharama, kutoa ni gharama. Anamwambia Mungu, kama inawezekana, jaribu kutumia mlango mwingine. Lakini anamwambia Baba, lakini si kama ninavyotaka mimi, naomba mapenzi yako Kristo yatimizwe. Aliuona msalaba, kujitoa, kufa msalabani ni gharama, sadaka ni gharama. Leo watu tukizungumza habari za kutoa, wengine utawaona tu ukifika wakati wa kuanza kutoa, wataanza kutafuta milango. Na bahati nzuri kanisa hili mna milango mingapi? Hiyo milango 4. Wataanza kutafuta nitokee mlango wa namna gani, kwa sababu wanajua tuna jambo la kufanyeje, la kutoa. Napozungumza habari ya kutoa, wengine sasa wameanza kubadilisha mioyo yao. Wanasema kwamba mhubiri atakaposema sasa tumshukuru Mungu, mimi nitapitia huu, mimi nitapitia huu, mimi nitapitia ule, mimi nitapitia huu, ili kujiepusha na jambo la namna hiyo. Naomba twende sasa tukimbizane sasa. Unayeandika, andika kumtolea Mungu sadaka. Tolea Mungu sadaka. Toaji ni nini? Nitakimbizana kidogo. Toaji ni nini? Unayeandika, utoaji ni neno toka katika neno toa. Ni tendo la kuchukua kitu kilipowekwa na kuhifadhiwa ili kukiweka kuwa chini ya miliki nyingine. Utoaji ni neno katika neno toa. Ni tendo la kuchukua kitu ambacho wewe kiko mikononi mwako, ambacho wewe unakimiliki, ambacho wewe unakipenda, ambacho wewe kinakufaa, ambacho wewe ukikaa nacho unajisikia amani. Ni tendo la kuchukua kitu ambacho wewe unakimiliki, unakihamisha kwenye miliki yako, unakipeleka kwenye miliki nyingine. Leo tunakwenda kufanya tendo la kutoa. Kutoa vya kwetu tunavyovipenda, kutoa vya kwetu tunavyovimiliki, kutoa vya kwetu ambavyo vinatufaa, tunavihamisha kwetu, tunavipeleka kwa Mungu kwa ajili ya kutengeneza mahusiano na Mungu, kwa ajili ya kukamilisha ibada. Ibada inakamilishwa na matoleo. Msalaba wa Yesu Kristo umetengenezwa, umejengwa kwa mambo makuu mawili, kwa maombi na kwa matoleo. Injili ya Yesu Kristo imebeba mambo makuu mawili, kuomba na kutoa. Ahubirije asipopelekwa? Ina maana kuna nguvu. Hata mimi kuniona hapa nimefika mahali hapa, maombi yamefanyika. Baada ya maombi kuna sadaka zilizotoka, nauli ya kunitoa kuja Kahama. Kwa hiyo haya mambo mawili huwezi ukayaachanisha. Leo Wakristo wengi wanataka jambo lile la kwanza tu, waombe, baada ya kuomba waondoke. Swala la kutoa hawataki. Tusaidie sana Yesu. Naomba usome, naomba uandike Kumbukumbu la Torati sura ile ya
kwanza mstari wa 8. Soma Injili ya Luka 24 mstari wa kwanza na kuendelea. Soma Injili ya Luka sura ile 24 mstari wa kwanza kidogo uliyepata. Utoaji ni neno kutoka katika neno toa. Ni tendo la kuchukua kitu. Leo tunakwenda kuchukua vitu ambavyo vipo kwetu. Nikasema siku ile, nikasema leo mimi sijafungulia mlango wale warokole wa Kiswedish ambao wanakuja kwa unyenyekevu sana na kusema mimi natoa moyo. Nikasema visanduku vyetu havina nafasi ya kuweka nini? Wewe ambaye unaye ona moyo hauna samani, ulichonacho nakiona kina samani, naomba mimi sijaja kuchomoa moyo. Maana tukishauchomoa moyo, walikuwepo kipindi cha mitume wakaleta ujanja baadhi ya Anania na Safira wanaleta vitu ambavyo havijakamilika. Kipindi kile kulikuwa na uamsho mkubwa. Aliposema nafanya namna hii, si wali uchomoa ule moyo, wakachomoa ule moyo wa baba na ule moyo wa mama na kuja wakachomoa. Baadaye alikuwepo na vijana majasiri, baada ya mioyo kuchomolewa, mvuteni, mpelekeni kule. Sasa mimi sijaja kuchomoa moyo baadaye vijana wakuvute wakupeleke kwenye jeneza. Nimekuja kukufundisha umuhimu kwamba utengeneza msalaba wako ili siku ya moyo wako Mungu atakapoamua kuuchomoa ili uwe tayari. Kuna watu wanahitaji moyo wake uchomolewe, halafu maisha yake ya kiroho hajatengeneza. Utakapochomoka huo moyo utaenda wapi? Si jehanamu. Tengeneza kwanza msalaba wako ili moyo wako utakapochomolewa uende mahali pazuri ambapo ni pastarehe pa kushangilia siku zote za maisha yako. Soma uliyesoma Injili ya Luka. Anasemaje Luka 24 mstari wa kwanza. Utoaji ni neno kutoka katika neno toa. Ni tendo la kufanya, kutoa ambacho tayari wewe kilichopo ndani ya miliki yako, kukihamisha, kukipeleka kwenye miliki nyingine kifanye kazi. Leo watu wamekuwa wanavyo. Nikisema humu tumebarikiwa kwa njia ya tofauti. Wengine wamebarikiwa kumiliki mamilioni, wengine wamebarikiwa kumiliki makumi, wengine wamebarikiwa kumiliki malaki, wengine wamebariki kumiliki majumba, wengine wamebarikiwa kumiliki magari, wengine wamebariki kumiliki pikipiki. Kila moja tumebarikiwa. Ukisoma katika Nyakati, wakati wa ujenzi wa nyumba ya Bwana, Daudi aliposema huu ni wakati wa kwenda kujenga nyumba ya Bwana, akawaandaa watu, akawahamasisha watu, akawaambia hii ni kazi yetu. Haleluya. Hebu jipigie makofi mtu wa Mungu. Kazi ya usimikaji na kwa ajili ya ukamilishaji kwa ajili ya kanisa la mahali la Buzuriga ni kazi yetu. Ni kazi yako. Ukishaitambua ni kazi yako, tutakapokwenda kuingia kwenye kutoa, unatoa ukijua ya kwamba hii ninayotoa ni kazi yangu. Hawa watu waliohamasishwa kwenye kipindi kile, ukisoma kwenye Nyakati 29, hawa watu wakafanya, wakatoa kadiri ya viwango vya kila mtu. Aliyekuwa kimiliki mamilioni alileta mamilioni, aliyekuwa kimiliki dhahabu alileta dhahabu, aliyekuwa kimiliki ng'ombe alileta ng'ombe, aliyekuwa kimiliki mbuzi alileta mbuzi. Kadiri ya jinsi walivyokuwa wamebarikiwa wakafanya. Biblia inasema mfalme mpaka akasema imetosha, maana watu wangu mmejua ya kwamba jambo mlilofanya ni jambo lenu, na nyinyi mmetoa kwa hiari, na nyinyi mmetoa kwa upendo. Sasa
sasa wakafanya kazi kubwa na kazi ya Bwana ikakamilika. Tumpigie Yesu makofi na vigelegele. Naomba leo tufanye kazi hii kama ni kazi yetu. Tufanye jambo hili kama tunafanya kazi yetu. Leo kanisa la mahali Buzuruga, kesho kutwa tunaitabiria Igoma ya watu wazito kuwa kanisa la mahali. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Inawezekana. Inawezekana. Inawezekana tu kama kidogo ni kuwatanguliza tu hawa. Tumtanguliza tu Buzuruga. Lakini nyuma tunaiona Igoma ya watu wazito wakipewa kanisa la mahali. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Na kwa sababu hii sasa tunakwenda kuifanya hii kazi ni ya kwetu, ni kuombe, ni kualike. Mimi sinaga tabia ya kusukuma watu. Kuna watu ndani ya kanisa, lakini kama kuna watu wengine mpaka asukumwe ndipo atoe. Lakini mimi sipendagi watu kuwasukuma mpaka atoe. Nataka ile hiari. Na watu wengine yani yeye kutoa mpaka asukumwe, unamwona kabisa hata leo akisimama natoa shilingi 20,000, unamwangalia yeye ni wa 20,000. Alipofikia kuna level, hata kwenye kutoa kuna level. Ndio jamani, mimi level yangu siwezi nikasimama kwenye changizo tunataka pesa nyingi. Level yangu niliyofikia nisimame natoa shilingi 20,000, natoa shilingi 50,000. Mahali ambapo umetoka kama revo yako umetoka kwenye shilingi 50,000, usijirudishe huko. Kama umefikia kwenye 100,000, usithubutu kurudi chini. Kama umefikia kwenye 1,000,000, simama na umtangazie Yesu ya kwamba mimi nimeshatoka huku, niko huku. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Waache wengine wenye kudondosha sarafu. Nataka nao dondosha sarafu, umeshatoka kwenye sarafu. Ndio maana kuna watu wengine masanduku yetu haya na mimi tunalo pale masanduku haya. Sasa unashangaa mko watu wengi mapato yenu. Yaani watu ana uwezo wa kwenda kuchange pesa 500 anaichange. Akipata 200 na 200 anafanyaje? Anataka iwe change ya kwenda kutoa sadaka Jumapili. Mungu wetu ambaye anayezalisha vitu vingi, anayetusaidia, ndio wa kumletea shilingi 100 ngapi? Na kwa sababu ni siri, kila mmoja ameenda amefanyaje? Unadumbukiza. Lakini ukidumbukiza kanasema, ukikadondosha tu kwenye hili kokoro, kana kuambia wewe ni hatari, wewe ni bahili. Kama hili kopo linasema, hili mbao linasema, wewe usikii hukumu. Kila siku umeligonga. Inawezekana toka umeokoka mpaka umelichubua kule chini kwa kuligongesha kwa sarafu zako. Hutaki kutoka kwenye 100, hutaki kutoka kwenye 500, hutaki uingie angalau kwenye 1,000 kila Jumapili. Hebu tuende jambo jingine. Andika asili ya utoaji. Asili ya utoaji. Andika mwanzilishi wa jambo la kutoa ni nani? Tumone. Asili ya utoaji kubwa. Alafu andika 1. Mungu mwenyewe ndiye asili ya utoaji, na utoaji wake ulianzia mbinguni. Mungu mwenyewe ndiye asili ya utoaji, na utoaji wake ulianzia mbinguni, kutoa vyake kumpa binadamu. Mwanzo sura ile ya kwanza 29 hadi 30. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 29 mstari wa 30, na Mwanzo sura ya pili mstari wa 7. Soma mstari mmoja wa 7 kwenye Mwanzo sura ya pili. Tuone Mungu alitoa nini. Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi. Tunapozungumza swala la kutoa, tunaweza tukaona hata katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16, ambayo inaeleweka kaisoma. Mwanzilishi wa jambo la kutoa si wachungaji. Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi wa jambo la kutoa. Soma pale tuone. Mwanzo sura 2 mstari wa 7. Tuone nini Mungu wakati anamuumba mwanadamu.
200 unayekataa kutoa, unayekimbia changizo. Soma Mwanzo sura ya 2. Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi, akamtengeneza kutoka katika udongo. Ule udongo haukuwa na uwezo wa kusimama. Ule udongo ulikuwa hauna uwezo wa kuzalisha. Ule udongo ulikuwa hauna uwezo wa kuzungumza. Mwanzilishi wa jambo la kutoa, tunaona upendo wa Mungu, tunaona Mungu anavyotupenda. Biblia inasema alipoumba ule udongo, akaona kwamba nimefanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, na huyu mtu anafanana na mimi, na huyu mtu kweli amekamilika, lakini bado hana uwezo wa kusema, hana uwezo wa kuzalisha, hana uwezo wa kufanya jambo lolote. Mungu akatoa cha kwake kilichokuwemo ndani ya sehemu yake. Biblia inasema akatoa pumzi. Sadaka ya kwanza, toleo la kwanza alilolitoa kwa mwanadamu ni pumzi. Leo mwanadamu anaweza akaringa. Leo unaponiona hapa ninahubiri kwa kujidai kwa sababu ya sadaka ya Mungu. Usamani wa mwanadamu ni pumzi ya Mungu. Furaha ya mwanadamu ni pumzi ya Mungu. Ujeuri wa mwanadamu ni pumzi ya Mungu. Kila unalolifanya, maringo yako, unatembea kwa kujigamba, unatembea kwa kufanya mambo kwa sababu ya sadaka aliyoitoa Mungu. Alitoa sadaka ya samani kuliko vitu vyote. Akasema huyu niliyemuumba kwa ajili yangu, na kwa sababu anafanana na mimi ninaachilia utu wangu, naachilia kitu cha kwangu kiingie kwake. Leo tunaringa. Ndugu zangu, maiti anaweza akaringa. Maiti anaweza kwenda saluni na akatengeneza nywele. Hawezi. Leo tunaonekana tuko vizuri. Maiti haihitaji hata kama umvalishe, hata kama umvue, abaki uchi, hajui chochote. Maiti haiwezi kuwaza maendeleo. Maiti hawezi kuwaza kwamba nina njaa. Maiti hawezi kuwaza kujenga nyumba. Maiti hawezi kuwaza kununua usafiri. Tunaringa, tunaruka, tunafanya vitu vikubwa kwa sababu ya pumuzi. Leo Mungu amekupa pumuzi. Leo Mungu amekupa uzima, mtu wa Igoma, na leo tuna jambo letu. Kwa hiyo tunapokwenda kutoa changizo hili, ni kama tunarudisha sehemu ya kumshukuru Mungu na kumwambia Baba, asante kwa pumuzi unaendelea kuizalisha ndani ya maisha yangu. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Yeye ametoa pumuzi. Yeye anaendelea kutoa pumuzi. Yeye anaendelea kutufanya kuwa wapya. Haleluya. Asifiwe Yesu. Ukiokoka, Mungu anakuwekea ulinzi. Unakuta wazee waliookoka ni tofauti na wazee ambao hawajaokoka. Tunafanywa upya. Tunafanywa kutakasa. Tunafanywa kung'aa. Tunafanya kufanya vitu. Ndio maana unaweza kumkuta mtu wa kanisani, unashangaa, unajiuliza hivi haka unampima huyu ana miaka 20 au 30, kumbe ni kibaba, kumbe ni kimama ambacho kinaitafuta miaka 50. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, haleluya, kwa sababu ya pumuzi ya Mungu ambayo imeshuka kwetu na inatufanya kuwa wapya. Wakati nilipokuwa mlevi, nilichakaa, nilizeeka. Kijana mdogo nilizeeka. Kila aliyeniona nimezeeka, sura yangu ilibadilika. Nilianza kukunjamana uso. Maisha yangu yalikuwa ni mabaya. Lakini baada ya kuokoka, haleluya,
Mpe Bwana makofi na vigelegele. Ndani ya wokovu kuna neema. Ndani ya wokovu kuna neema ya Bwana. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kuokoka na ukaishi kwa ajili ya kutengeneza msalaba. Tengeneza msalaba wako ili kuzivunja nguvu za uzee, ili kuzivunja nguvu za magonjwa. Kuna magonjwa, nikasema si jana, si juzi, nikasema juzi, nikasema kwamba kuna magonjwa yanayotengenezwa. Kuna watu wametengenezewa magonjwa. Kuna watu wametengenezewa virusi vya ukimwi na vikapandikizwa ndani ya miili yao, na wao wakajitambua, na wao wakakiri kwamba ni waathirika. Kuna wengine wametengenezewa magonjwa ya kansa. Kuna wengine wametengenezewa magonjwa ya kisukari, na wao wakakiri ya kwamba ni wagonjwa wa kisukari. Nataka nikwambie, tengeneza msalaba wako ili kuzivunja nguvu za shetani. Shetani ni adui, tena ni simba, anajifanya kama simba mwenye kunguruma. Yawezekana ameunguruma kwenye maisha yako kwa njia ya magonjwa. Dada moja anapimwa, anaambiwa ni mwathirika, anaanza kulia, anasema itakuwaje? Yule kijana ni mzima, anarudi ananiambia, mtumishi wa Mungu, mchungaji, mimi niko hivi, wala hakuficha. Nikamuuliza, maisha yako ya wokovu, msalaba wako uliutengenezaje? Uliufanyeje? Nikaanza kuuliza historia yake. Yule dada akasema, mchungaji, niseme kweli, naomba niseme kweli, nimekwepo kanisani lakini sikuwa mwaminifu, na ndio maana nimeingia kwenye shida hii, na ndio maana sasa ninalia. Mimi nitaolewa na nani? Niko kwenye kundi hili. Baada ya kulia sana, lilia sana mpaka akajaza machozi kwenye sakafu, mpaka akanitia huzuni, na mimi nikajawa huzuni, na mimi nikaanza kudondosha machozi. Anza kudondosha machozi. Ilibidi nimwambie Mungu, nimuulize Mungu, Yesu, kwa ajili ya machozi ya huyu binti, amejutia hiki alichokifanya, naomba ufanye jambo juu ya maisha yake. Naomba urejeshe uzima. Wewe ambaye unayeleta pumzi, una uwezo tena wa kubadilisha hii damu ambayo imechafuka. Nataka nikuambie, Mungu wetu si kiziwi. Msalaba wako ukiunyosha, ukiutengeneza msalaba wako na ukanyoka, Mungu yeye anapita kwenye unyofu. Na ndio maana unaona huu msalaba umepinda. Msalaba hauna kona. Hata hao waliojaribu kujengelea mafundi walichonga kama ubao, wakanyosha, maana msalaba umenyoka. Ukinyosha mambo yako, Yesu yuko tayari kurejesha ambayo yameharibiwa. Ukinyosha maisha yako, Yesu yuko tayari kurejesha uzima. Ukinyosha tabia zako, Yesu yuko tayari kubadilisha maisha yako. Tuna watu wamo ndani ya makanisa, maisha yao yamejikunja kunja. Kipindi fulani nilikujaga hapa, binti moja, sijui binti hiyo yupo, aliyekuwa na miaka 10 na kitu, ambaye alikuwa amejiandaa kumtoa kafara mama yake. Yupo, ameshatoka. Kalikuwa kanasema kana uwezo wa kwenda Afrika Kusini, nisiguse sana. Kuna watu wana mambo yao wamo ndani ya kanisa, hawajataka kuyanyosha. Nataka nikwambie, Yesu Kristo anakuja. Yesu Kristo anakuja, na atakaokuja kuwachukua ni wale waliotengeneza msalaba wao ili kuweza kuzivunja nguvu za shetani. Ishi na maisha hayo, ishi na tabia zile, lakini siku inakuja, yatende, yafanye. Kuna wengine mmekuwa na tabia ya kuloga watumishi wa Mungu. Unaloga, unaanza kutesa watumishi wa Mungu. Una lengo gani? Ukiniloga mimi una faida gani? Ukimloga hawa watenda kazi una faida gani? Wenzako wanatafuta pesa, wewe unatafuta watu kuwaloga ukawakusanye ili waje kwa
umasikini na ujinga. Hakuna kusanya watu na kuja kuwafuga kwa kuna faida gani? Wanajitabisha waje kutafuta pesa, kutafuta madawa, uloge watu. Yatakusaidia nini? Yakatwa pale home conference pale. Kijana mmoja mwenye miaka 20 na kitu. Wakati tunamwombea anatuambia, mchungaji, nina watu 7. Watu 7 ambao ninao misukure. Tokea pale 7. Anaifahamu hiyo kesi. Pastor Ntumai tulipambana nayo pale. 7. Anasema 3 nimewachukua tu, watoto wamepotea. Ukisikia wamepotea, sema walipotea, wengine wasengerema, akawataja mazingira. Akasema ninawarudisha. Alienda mpaka kwa baba askofu kule kwa Batenzi. Ninarudisha. Akawa yuko tayari kurudisha wangapi? 3 waliopotea. Anasema wale ambao walikufa wakazika, ninaogopa. Alieleza mambo mengi. Kwa nini? Tengeneza msalaba wako ili kuzivunja nguvu za shetani. Nyosha maisha yako ya wokovu. Ukiacha kutoa utakuwa muuaji. Ukiacha kutoa utakuwa mchawi. Wale ambao wanaokimbiaga kutoa ni wachawi. Kama wewe tunatangaza changizo unakimbia, wewe ni nani? Yaani ukimwona mtu anatoka kwenye ibada hii hajatoa, ujue ni nani? Muache tu aende na uchawi wake. Haleluya. Umeshaturoga mpaka tumechoka. Mpaka umeturoga hata kwenye machangizo. Tunafanya mambo hayaendi, kumbe yamo mengine makina nani? Chawi. Wewe unaroga mpaka kwenye maendeleo ya kanisa. Wazee wanaanza kupalangana. Mnafanya jambo mnaleta yani mambo magumu. Limo jingine halafu ukijikuta unaliona kwamba limebarikiwa, lina pesa, lina majumba, lakini halitaki kutoa. Ujue ni nani? Chawi. Hela nazo lakini hana uwezo kufanyaje? Akifika kwenye kutoa, haona. Kila mmoja hapa sasa, sijui mnawajua, mimi siwajui. Mtawaona. Ukimwona mtu anatoa chini ya kiwango chako, ujue ni nani. Wala usihangaike. Yaani wala usihangaike, ujue tu kwamba huyu ni mchawi kwenye eneo la kutoaji. Yaani analoga changizo la kusimikwa kwa pastor pale, mission yetu isikamilike. Maana kama wewe unazo na unakuletea shilingi 10,000, ukipata chako ni kigumu, tutakutambua tu kwamba wewe ni mchawi, unaloga lisifanyikiwe kule. Hebu mshike ule karibu naye, wewe uko salama? Muulize tu, uko salama? Tumalizie jambo moja, twende kwenye changizo. Tumalizie jambo moja. Andika hasara ya kutokutoa. Hasara ya kutokutoa, magonjwa yanakuandama. Tuone hasara. Hasara ya kutokutoa, magonjwa yanakuandama. Mambo ya Walawi 26, 14, 17. Tutamalizia hapo. Ipo hasara nyingi. Nimetumia neno zito sana eti. Ona huyo mzee mpaka anafurahi. Nimetumia neno zito sana. Nitumie Kiswahili gani sasa? Kwa wale ambao wanaokimbiaga, ili na yeye afurahi. Maana ukitaka kutoka kwenye uchawi, tengeneza nini? Tengeneza msalaba wako. Haleluya. Na msalaba unatengenezwa kwa maombi, unatengenezwa kwa matoleo. Tunataka tukuone leo umetoka kiwango kile cha kujifanya wewe hauna. Soma mzee, na nataka kumaliza. Soma mzee. Hii ningie kwenye changizo. Jiandae huku tunaposoma, jiandae kuchangia. Soma Mambo ya Walawi 26 mstari wa 14, 17. Soma. Nasoma. Lakini msiponisikiliza wala hamtaki kufanya maagizo hayo yote, uje ana uwezo wa kuamrisha unakuja ugonjwa kwako, kwenye familia yako, kwa watoto wako, kwenye biashara yako, ugonjwa wa kutokuwa na maendeleo, ugonjwa wa biashara yako kutokupendwa, tukishindwa kuwa waaminifu na kushindwa kuyafanya yale Mungu anayotaka. Mungu wetu anasema niko tayari kuamrisha, niko tayari kuingia kwenye store. Mungu ana store ya magonjwa. Nitaamrisha ugonjwa uje juu yenu, homa zenye kuharibu macho yenu, ugonjwa wenye kutisha. Mnayajua magonjwa yenye kutisha?
yameandikwa pale, Mungu ukishindwa kuwa mwaminifu. Kuna watu wengine nimesema kwamba kuna watu wengine wameamrishiwa magonjwa yenye kutisha kwenye miili yao kwa sababu ya kutokutoa. Haleluya. Tusaidie sana Yesu. Mungu atusaidie. Lakini kuna faida nyingine ukimtolea Mungu. Mungu anaondoa laana, magonjwa. Hiyo ndio nataka niimalizie kwa kuitamka kwamba jifunze kutengeneza msalaba wako ili kuweza kuiondoa laana ya magonjwa, ili kumsababisha Mungu anayezalisha uzima aendelee kurejesha uzima. Inamisha kichwa chako mahali ulipo, nimshukuru Mungu. Baba wa mbingu na nchi, Mungu wa rehema, mimi ni mwana wako na mtoto wako. Nimesema maneno mengi, na mbele yangu kuna changizo, na mbele yangu kuna kazi ambayo Mungu, watoto wako wa Igoma ninawafahamu. Maana nimefika mara kadhaa mahali hapa, na watu hao wameendelea kukuheshimu wewe na kukutolea wewe. Naomba ushirikiano, tuwe pamoja na wao katika zoezi hili, kwa jina la Yesu Kristo hai. Amen. Jipigie makofi na vigelegele.